Dizzy Waldé. Dizzy Waldé. Dizzy Waldé. Dizzy Waldé. Kupunguzia watu kazi. Hapa na kusumbua watu wakati usha kwenda. Punguzia watu kazi hata saa zingine. Unapunguzia watu kazi. Fanya mwenyewe. Very important. Mtu zingine unajifanyia. Unasema ni Mahmoud Musa ama anaitwa nani huyo? Musa jina lingine sitaki kutaja. Unajua watu taja majina yote. Okay. Anaitwa Musa. Lakini ni kaka Musa. Kaka Musa afanyani? Kule Msambweni, Mombasa kule, kule kwa mji wa Minazi kule. Unaona? Sasa huyu jamaa Musa huyu kule Msambweni. Yeye alifanya kisanga mtaani. Yani yeye alifanya nini? Alitaka kuenda mbinguni ama sijui kwa shetani. Okay, alitaka kuenda jongomeo. Alitaka kuenda ahera. Penye alienda yeye ndiye anajua. Sasa yeye hakutaka mtu ampeleke kule. Yeye mwenyewe alijipeleke kule. Fair. Mwenyewe. Fair amejitafutia mwenyewe. Sasa Musa kabla hajaenda alienda akachimba kaburi lake mwenyewe. Mwenyewe. Akajipima kwa acha niweke kwa allowance kama futi moja hivi unajua naweza kuwa mrefu. Unajua hii watu watakwanga. Nikashinda kutoshea nipe watu kazi tena nini waongeze. Sasa akachimba na akaongeza kwa allowance kwa futi moja pale. Unaona? Akamaliza akachukua Biblia. Sijui kama ni Biblia ama nini takatifu ama Quran. Akafanya ibada. Akajiombea mwenyewe akasoma basi pale. Akafanya ibada ya wafu. Akaomba akachukua akasoma live history yake. Unaona? Akasema Musa alizaliwa miaka 35 iliyoisha. Na karibu anakufa sasa. Dakika 5 zijazo hata kuepo. Unaona? Na ameishi maisha ya shida kuliko miaka yake. Haleluya. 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 Akasema akamaliza kusoma scripture pale. Unaona? Na akaimba Luwelo. Akaimba Luwelo. Akaweza kuimba Luwelo, akapanda kwa mnazi juu kama 90 floor hivi. Akajua jina. Akasema kwa shetani ama kwa Mungu, roho yangu ndio hiyo. Imekuja. Akajiachilia my friend. Aza majirani walisema, okay sema, sisi tulisikia ibada ikiimbwa. Tulisikia ibada huko. Wakakuja wakapata na hivi siku yake ashaandika. Ashaandika mwachia. Wakapata Biblia ashafanya ibada. Iko printed na kila kitu yake. Kila kitu amemaliza. Kitu yenye wanamsaidia tu ni kumweka kwa kaburi na wakafunike. Kuweka mchanga. Hakukua na ibada huko. Wakisha akajiachilia Luwelo. Ileta visanga vitani. Sasa watu wakauliza, sasa atukuli, akasema, uya angetaka mkule, angenunua chakula. Unaona, amefanya kila kitu. Amefanya. Amefanya kila kitu. Hakuna kukula, ukizika ni kwako. Unamaliza kuzika, unarudi kwako. Unarudi kwako. Visanga Betani.